Kari Karua. Wacha, wacha salimu nyinyi. Wacha salimu nyinyi. Embakasi oye. Hamjambo. Asanteni kwa kuja kwa wingi, maneno michache. Baba amenena. Lakini tuelewe, zile ahadi ametoa haziwezi fanyika bila kupambana vilivyo na wizi wa mali ya umma, ufisadi na matumishi mbaya. Hiyo ni kazi baba amesema katika azimio, tutapambana na wafisadi wote. Pesa ya umma isiwe ni ya kuwekwa mifukoni na wachache wajigambe wao ni mabilionea. Tunataka pesa yenu iwatumikie. Gharama ya maisha kuchuka chini, lazima serikali itumie pesa. Na baba akisema anajua mahali pesa iko, hiyo mfereji atafunga mara moja, na hiyo pesa tutatumia kutukisha gharama ya maisha. Vijana mpo, vijana mpo, ukiniangalia uone maadhe wa vijana wote wa Kenya. Na mahali mama amesimama, atakuwa anasikiliza vijana vizuri na kupelekea hayo maneno kwa kinara wangu ambaye ndio baba. Hiyo maneno tutapata ajira kwa vijana kwa kufanyisha rasilimali ya Kenya pesa. Akati, tukifanyisha kazi ya kuzalisha, vijana wetu watapata ajira. Mimi nawaomba, naona mko na kiwanja kizuri kikivakiwa, inaweza kuwa bora zaidi kwa watoto wetu. Mukipatia wanyakuaji wa ardhi amri, watachukua hii kiwanja yenu. Mukiwapatia idhini, hata pesa yetu watakula yote, tuendelee na njaa. Kama unataka maisha yako ibadilike, kinara ni moja tu anaweza badilisha Kenya, na sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga na ile timu yake yote ya azimio ambayo iko na wale wamepigania Kenya kwa maisha yao yote. Hamwezi kuelezewa na mwingine juu ya Raila sababu mnamuelewa. Ukimpatia kazi atatoa amri, akishaapishwa ni kutoa amri ya kuleta gharama ya maisha wapi chini, ni kufanya amri ya kusukuma wafisadi wote. Huyu mzee hana hasira, hana chuki, hana mapendeleo. Kenya itakuwa nchi ya kila mtu, na sheria zitatumika kwa kila mtu kwa njia ya usawa. Namuomba sana, kura zote bila kugawanywa, siwe ni kwa Raila Amolo Odinga. Neno moja tu, waigave. Igave hawa watu, wakikupatia kura zao uwe gavana wa Nairobi. Hatutaki kuja hapa kuona taka tena. Tunataka ufanye mipango. Wale wanaishi hapa, unaona wamejaribu, wako na nyumba zao nzuri za kuishi, lakini mazingira ni duni. Serikali ya azimio itafanya bidii kuona ya kwamba mazingira yenu imebadilika, maisha yenu imebadilika. Na igave nikuambie, ukikosa kufanya hiyo kazi, kiboko ya baba itakukuta. Nawaomba kura zenu kwa azimio na kwa kila mgombea.